Wanganizi wastamil fatu wanzani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Halidumzur, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngaone dakika mbili ulauliwa la wakazi weka ngaridungao imakatani wajukun rabahatu waridunge bambia ba. Wakazi wakumu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ulihu simzo nesa wakasi wa tangazaji. Yazi hatu lukarta fitingir shamish. Kasi masihu, kasi tardib. Shale winu lifungu shana moda. Alitaka bambonzi, rijeri laani, isoweka o, no, zijiru harumwe nzika uka zijabidi ya, sikehe na mnayi mwana maerjo. Marame nji mwanama halidu mzuri, leo lihupari sabamu, ngabu, leo kura hongrebe hati, raukaribiso haruma azimimbari za hatu zino, ngaruono mkadi uzunguli yao, wasirkadi, wekeo hata tsuono hawacha ubesiba la ufanya, mapicha uharma zile zisusio lakini baongi huwa komor hata mpaka davasa ngwa uluni kabisa uharma onkade ula holi honda we nonkade wa pibli holi honda mi mwanama irjo nga muhimbo imara ili ya wangwe ni laani nusu ya wangwe kangwa fanya woye ani norma we ndawna wamuja nazara sumani wakareza raisa zara sumani kutina opposition harmo enti lakin gawena washipavu waezi kao kwa rumao wenao ika washipavu waezi wamu raisa zala sumani kwa jomusi sangamani ekande na mnaini juzi raisa zala sumani ukahuheza yesirkali hao zile razi shashi yesirkali ijulo kabla raha se sai mizai dekreze jaroha. Usikuwa jena raisa zala sumani, 34 milioni 460 kawo ya numa pesa ya shikumu, ya kawuharami ilo, ne mu, wahe idara hazi, wahe li jumba la raisi uli Yusufa Muhammad Ali ulio belu, ika uli nubaruwa ya liveshe ya waziri, wahe wankanga ulio Ibrahim Muhammad Abdulrazak, ika u 34 milioni 460, milioni mego miraruna ne na zuimaja na zuimungumina ne na kume na zidi ikawo ema pesa ya no yesaya julia na no wakazi wakumu ikawo humu resazari o wahopoze wa yezi yao o wamenya wa yezi yao luanube kao luarumao wao na we ikawo wanonu mshipavu wanonu mamaskini wanomewa harma idara zinji kwa wakwada paona mapisa meji harma emesha hawa yonzi pia wajale winu hena mabu zafanishia wanikawa watangazaji zeiroha secret dawla siriza dawla amri dawla kejabidi ya zijulo lewe nunga rabiru harma zi taksi zonzi pia sarami oka abi ngono direktoru wa onigoro rahe dekreja roha zinzo nzipia raisa zali, kutina wanruka o, kale onga rosa o yemfu, gwajoha, gwajo usiri, izo weka unizo wa waziona. Raisa zala sumani, tunda kabla rahale jahazi la mabea, akali njahazi la mabea, jahazi la mabea, kali jahana usukani, na singa jonga li njahazi la mabea. Mzuri, honi honda awe. Izo weka unazi parisa, ranzi usikuwa jena. Hati kabini ya miwadi ya suspandewa, not administrative. Arrêtez à ce moment-là, Waziri Mirwani. Dans les abats, c'est sur Facebook. Attends, il s'est reçu le Marécan, il est en train de se faire. Je suis Halidou Mzouri. Au Harma, on a dit qu'il y a un peu de temps. Il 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 y a un peu de temps. Na minga mwelezano, nama ya vijati fundi Jibrilu. Uimru ufanyo hazi, haramu wizara ya hele mwankanga. Ika usikuwaja na masiu wa saha julo. Wasata za chari zijua. Walaika isa isinyo kabina ministri. Ya usi ya direksyon general ya hebuje. Ya teloni hadija wa muhmadi. Mrumshaza li wa mwadu. Kau mbabahahe, mwanyemru mshazadi. Hadija, Muhammad Darwish, siparsele zina.
ويمرو حازي وفانو هرمي داريا هاهي ودبانس غرجو زنبا أتسنو ينير بعد يابو يوبيرو دبانس يهي وكترو الفناسين يولو التريزور زين صوتي بيا وانرو حازي واسيركالي كواتسو سيري كواتسو سيري إذا لازمو زيسي زيكي سيتاراني هاينا نرموز الدولة غازي رواو هرمي انسي سيوا تنغزاكي كارنوبا نفاس wanu wanuanzo na nyezi ya wana zazala sumani wana zikato to watuparo kumiambati ingu lewa inuja wani kashwabaha njokiru wa sisenda hamaji wadu sisenda ya tuta hamaji na wanu wanu si watanga za jina zao yenzi raheza leji ya uka stajieri kanujua rumezi kunutu uke stajieri njoke wazi na zinde za jini na zinde za sababisha zinzo ntipia za lewa na mnaimu wewe ndo uwe stajieri Nusu ya hema waziri, wanu mchua nyangara Nusu ya hema waziri Hamadamu ije jau Sinofu wazina Jeuri yao Nusu ya hema waziri Zadarulo mhara Esukari hea hata Ndawe mhara Esukari hea Hawkensi ya hatu inu irene hamarenti Kinu kiri rumani mastajieri Kinu kiri rumani wanotona na nyokuli Kinu kiri rumani wanu wajiru mbaza dimili na dosu nikisangisa moroni Nazinde zisababisha zizo tipia Zarende hau shipavu Ziranga yao, yensi ya hatu Ikawasi watangazaji Yesukari hea na mzabauka Nazikema anuraisa zala sumani Tafoku wana Haina mru Umnikao dekrea rumenzino mtunde Hanzino wano ya puha Nemisumo ya fanya Nizumo ikawundu ya yeshivo Ili ya wangyeshi nira mwishu wana Shekale ujuzi waka wa ya guvernama Riju wa rahazi dekrezi chasinyewa Nzinanda lazimu. Eka leo 34 milio 460. Izo kweli. De anuma pesa. Eka o mapesa yangu. De namna hiyo. Ila charteri. Charteri. Yanuma pesa eka o. Yolive avion. Ya hema waziri wapashia pia ne magara. Tukoro nera isi. Nemrupusha ino wanduzae. Yolive magari. Watuko pashensi wa hema. Yolive zenyumba. Yolive magari. Yolive shahula. Fanuyoga jotoshiza Shaika na wase kredawla zino uroha Namjambaya nchui Esirikali porana ingu Yedawla porana ingu Nungonu kautoya ingu ya hedawla Ngepasa ora Yadwilo na halatu buhariba anuharbwa E halatu yu arlo minister de finance Ngoyuri hawaziri Nchuyuri hawaziri Hawaziri hasinye bada abishwele katiba ni belu Hasinye Hadone akoro. Yeka ila o kabine yeki kanuni harma kabine ya wizara. Yudunga meno mo sirku. Sirku ya mwke ndao ho direksyon general do pije. Ila wea o ihele ho kontroler financier. Ila wea o esi o trezor. Walu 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 mwese mwazo pia. Hati direktris wa pije uje kontroler financier. Bengo uwe ino wamituje. Reisazali watowe raoro walu haza hao. Hakawa uwanti pia. Kwa tufanyeza lazimu. Kwa tusirie daula. Karutu nilie Abduraza kwa waziri ya nome wajuzi. Abduraza kwa fanya akoro habeha. Ema ndateri. Shau wadunga ya avu. Wensi wanuwa sindirifu. Juzi na mutangazaji. Anabio kaya waziri mzamani. Waheza ya barzo mwonsi. Ulio dhulukamani. Hari hedo trezori hako tzapendyo mzae. Kajanikiu. Wemutangazaji ni anabia. Tumumbeli zinadae. Kamutakaza jika notu wa susu Zinzo tipia ehasi juwaje Na motrezo wa mambia Raisi Onrobaye wale otrezo wa jau Walona ze kontra Nganzo wa sunzuse Haka wasa wale meweze akili Wojumotoeze siri za hedawna Ranzi no trezo Ranzi konti pia Rega watoto utie iho Chasite hame guvernoma Wansi watakaza jika tagi hao wanama yonjo Izijiru armenzi yenu Juzi tizo nisa jana oretaji Ya ukaya Ngamu ajansi zahe mbawa za ndreke Za hawani kawondu sisahidisha wa misafara hawani Kabla rara jatimi zidaka kuminatano Ya ukaya utikupi mwanama irjoha Kama nungamidiri tiki watali Sharame isabibia Mwanama irjoha utikupi Akala mwanama ukupi Anu mwanama irjoha E aviation civile ndio anasem ndio na ma inspecteur wanrabu watusome hazi je mwana mzuri ugabe watusome hazi za inspection
Zandrege wo harme aviation civile risazadi wo burhani wa misino nyanyara mi fupa mazin na jeti taki ya nune sishki shadasha wo kilma wo anzi kawa yo mbari ne piloti wa mando wo mshami kawa katuna rugo za husu ya misafara kardele wa avio ya royal air ya hajajuzi يا بالي يا ماتريكول يا واسو لي كومور تكون اون في لا دون دو سويت يا تشيلو ني مون روا اوكرين يا تشيلو ني ما بيلوتي واليباني كارجيني واي افيون يا اير كومور وانا ركاتي في بايرو اير ما تفكر كم ريمو رير اير با اير كومور دا كو حمالي كارتو فوز بالي اير كومور يا دا كو ها كارجاتو تمبارو كو تسوكا يونسي زي اير كومور hata leo uwakoza erkomu garanzo rambiwa ikakulini mainspektoru wa kwe na mrabiye shachongeza erkomu ya na mwamwali na mrabiye shachongeza avion la wa Sudan du Sud ya imatrikulewa juzi rwano Royal Air kisha shida ya juha ikawamorse wa hama gari la bombo onzuwa juzi rwano erkomu idangu hamwaliku ya kautaiya uwe zepinezi fuhai na wakati zepinenga zifuwa ngabo wangu wala umetinu wajikaza uka waso mungu na daraja umetinu wana maigirisho naamu na sisi kanuwa banafasi raisazali nyanzo utunde ya vyesho sivili banu mtina ufuba shiri katima batu jofikiru kaya nga mihunu nga mpashikunu juziru nabia vyesho idangu hamwali karjajua sa sababisha na mwali ratutu wangu hafata leo hamuki juzi rami oka inda wa avyo za erkomoro za zilo so uja mwenzi kena zorju sabare indi za zilo so uja mwenzi zinzo ntipia na tunde aviasyo sivila waka inda wa taamu inyongo penuri ya yu misafara ya barini kamati avyo za uvoyaji ya arme masiwa ya komoro kamati markamu zao sirkuli ya mwema siwa ya kumoro robika huu kijabidi almurani nja kwa kwa sulimanu shesa kwa niveha doka haina sekre za dawla raisazali kusina wa maopozao e maopoza ikawo doa doa mwenti inu doa wika hongo wa warnezi yao uka wei msini mwapanga mathalani sairiri ya nomewa aguduka ja nomewa wajua tia midafanyo na zinde za sababisha Royal Air ikawo get motion unonodoa harmai aviaso civil zinde za sababisha wajao Air Comore ya kautahaida mbusiwa ila kautahaida mbusiwa wajokara isazali hakautahaya ipashie kwa fumbili wafanya wa eshuwe jokirikara isi wavuha wala ili idasa jayimfai shabale Air Comore mana dabuhensu hila wakautahaida mbusira isazali garto zamba wanguwa Air Comore na watundwa ensu hila kajakarjeleo watu wakazalibu wakopashia Air Comore wafanyi mizanseni mwali shaa ya wavuwa waleli idasaja ishidi hafadhi raisazali juzi riwono ye Royal Air keja kaupasa yonkini shiakata wala wao zizo tipia na zitundwa raisazali leo si watangazaji garduwa zileji hea na mruwa mkakari mkaza una kuna shitaki nsi hatu kenutuwa inande himarezi nsi hatu inuti ya amali na mwene leusoni kino kiri zi amri dawla za hiyonzi zi jesdore ndi haa amani ni mnaini mwana maitu kabla rani jatimizi Raisa Zali kusina maopoza wa hentini Raisa Zali warumawa wena woyo wena wo wawo wawo warengoze siri wanikuwa tangazaji tuta rungu mazina hao lewainu shangarambao wanu watoze siri kwa hata sirka na wakawa hiyonzi juzi rishangaya rijuwa Facebooku rahara isiyo jawe hansi bahika wasi hata namna kaudo warate remnungu ra depute umuri ra wonsi pia watuja exact leo ramari abinga direktura unikoro bahika ya dekret fanyo na ishajewa basi zisambali ya humagarini zisambali ya harumaza internet zisambali ya wonsi pia haina nungu za dawla nga zijulo humagarini wa mkafe juu rais kuturuma wene wa mkwa staarabu kuturuma wene wa mkwa walazimu ikawa urume wenao na vandu wanule wa inisi watangazaji rilio tayari kangara chuko uye wariyeho
randeza tukiri neza kiri neza lazim atampaka dawona mayiru wasalim tasliman kathira e message ndiyo manama halidumzur manama mzungu halidumzur bekalio ngasiba zimana we ilir hadisi bazimana we harma yekanuninu awe kangari joyo kaya habishilia harma yematangazo waziri nga waziri manamshitsilahi harumishaku harma imba yakimatangazo orte singo mjuhaungu awe kaulewo wanguwenji mwadhukure ukaya yematangazo vanurizandao ya sayabono holihu dawe manama halidum zuru hujumali sualalimu harma li suala husu matangazo haukama kato udhukuru zimbao za kimatangazo yele ngele ura hunda mtangazaji ya loa ya dominishe matangazo harma ye nukto inu gomparoji amfireshe Fatima Havada ikao wikolegiwa hangu sifanya hazi da mina he OLTC radio le televizio taifa bala hatensu ya kaujanu mewasiri rika hazi ni wazima Fatima Havada Fatima Havada si ufereshe hawkara zi unamio waziri ikao waziri mzamani Muhammad Daud Kiki Nesina mahashenda huma hamfukari ya kandaira juwa la Baraka FM Fatima Hamada huja, Abdala Abwa Iradio ya hitamilu wa jana Humjini tujui Inunge unesawo namna uka E mahabba ya Fatima Hamada lukaya Zemba waza matangazo zikie mbegi Yani zende li usuno Manama hirjo Lewe inu Fatima Hamada hatendia zinzonti Changanzo ya tunde Zemba waza matangazo za minyanya Ne watangazaji wa minyanya no watangazaji wa lugha ya mwanadamu na televisheni kwa ortesi plus manager je kunujua wewe wasome science au mathematics ujore kwa journalist ortesi tizama hasibabu hasibabu yuko mtangazaji kando soma mathematics na science mwanama yuko zuzunzi pia sile murjim la ulele huo mwanama sile ya mirajana sile wa mire mahijak ya bira sile wa joku uje mahijak shati de hena mwude lazima kwa journalist ya mwensi lewe inu Gowru mtangazaji mwanama yivyo Nguziso waziri kwa ministri Manuwa waziri wa hini Mtangazaji kasutuwa waziri wa matangazo Kasutuwa waziri wa bima Kasutuwa waziri wa ekonomi Lewe inu mwono mwono niko dhamana za matangazo Ika o Waini ngufanyo haziri za mwono Ngufanyo taxi Manu nzu shofera, nzu disho Yokahena mwono ya yeshume mwono yake mtangazaji Nusu ala jenu Nasinga doa takeze nominasiyo ziru hao mimeni wangu Tanufu kwa mazina raha Ya ukaside hena mbude lazimu ya kimtakazaji Garujuwa kwa mtakazaji wa jikazi wa kwa mwaziwa artikli zinji Harumaze mba wazahawa Zimu gazijawo hasababu ya mevrambawo intelijansi artificiali Rimagazeti Rizemba waza mtakazo zonitipia garujuwa zonifanyawo Mtu mwanzi ya mnashizu kwa mnyanya Mtia harumelo ye intelijansi artificiali mjikaza kanyile mwasomu Kambia soma hindi Mwana mwa yutu Lewe imu, narishekeze binabdu seksuali, rahmahullah, narishekeze wadijay, narishekeze papajambaye, narishekeze watangazaji kaundu wabira. Lewe nunga kwa watangazaji, wafanya mwai matangazo imu, elaseti yae, yani ya plato ireneha, shano shomele. Hena mwenzo ketajiri, mjituwa mwambawa za matangazo, ili ya tajiri. Nasisi lewe imu, esata kabombunzi, rifungu shana mwona. Kaino kiri, yesukari hea, kaino kiri Inu hazi ya sheo, kano kwa kensi ya mwaba Lewe inu, rifanya hazi inu jerume wangu, wa isampanya na mnaimu Hamanda wabija wa isampanyao Hamanda mandhomana wa sirkali, watuonze ze sekreza sirkali Wanika mapropagandisti kawa uwa nuwa rendo wa watangazaji kawa wansu watangazaji Shewano nandika wa isha hao, wahe, wapange na shahiri Wajibize, wakumori kwa wakumori wangu Wamu hanzambi Na hii kainoki hiri Si watangazaji wako lira nzile o Kainoki hiri Reisa zali na rumbara otoe Wanu otoze sekreza daula Na kainoki hiri Enzi hatu nunganzwe kiembele Kainoki hiri Atapaka na yomu nama yinjo Na mesaji nwa janze umbe Haruma mesaji nukaya Ye mesaji nukaya Nwa watangazaji Ye mesaji nukaya Rais Azela sumana utimis, garuparao, unakulie nesu ala la unatoze sekre dawla.
secret dawla kay no kiri le wora hay gouvernement jahia rdo jare jo kam ministre fran do rebo flan le wora bari abin wono directeur on ko rede kre jaro mi ngam zamo no itolo itikae haka sare zi jo kay no kiri le o 34 million 460 rione le baro facebook paisa zan wono ndo zo mengezi yao kutina ndo hore mao karti tadirini garjo kensi yatu inu kazeka umbe kale ngatu kana majuma mahu garjo kama diplomasi yatu hufuku harme diplomasi rono mara isi watsa no wacha kensi inu hufuku harme le mundo rono tjes pura mwanga hufuku harme insertion de jeunes rono ma jeune wala ma wasid hufuku harme e ma mengele onsi pia shale wa inu wala wa wala harme ezi kwa mengewe ezi rais tunda tunda baga wenda wa Afrika wa kwa jadidi ya wa rumensi inu na sisi wa tangazaji garjo kupara wansinda wa wabahi wanuka mwono ni kwa voma na lazi 2016, 17, 18, 19 wata leo watu kufangisa lazimu ni mundi rujimu na wele shirika la Sonelec kao mwenjigo urengo unani wako uzeze sorbe zenju mwanti pia watu kufanya hazi waleleze famiza wahemaji kese hafanya luka vuvuni Directeur général wa Hemaj e kale ole bicycle general ne majifu kunle tela uzam ngumitsa ngoroni ngushuma humba boroni hata kutusubutu pasha taxi kutusubutu bira na wena mbule lukumba wo ela kumpia manga ni tsosa match ya kule e ya sahara ka wakati wa almarhum rais sen muhammad johar ne beta tudor man kamos kada sallo sira wakati wo e match mana ba yijo mimitsi ya sahara kati wa johar e majja ko hata sahara tsika utabala pompa Valeu ngasi ar mostar ngoma jikatsu he rais to onwan onzo menyezia ranzidwa tsoshilo fanyeza lazim ranzidwa tozi secret down mana mai jo holi ostarin bio haju kairuzi yema na tokati mroji ili yamudeje tajiri sokati wa hatu ri tawazeze nyeza hatu bavuni mwaka zwa kumulikao dorliu sina wae kapusira swala lauka uzizi nam wala wakati wa hatu rakanu so kamelishia Situasyon nuk tuan zima nuk tuan igusuya nao nilishirika la moro ni terminal ika uo nga ufujaru jiri uo higo manama yuzo na jing bahari hasa harambia moro ni terminal gondu mura tula zimi ya uze mabawa gondu ya komande mabawa ya lido mnada ya jade dole mabawa ya ahi ya uze gondu penalite za magari gondo wangu waja walindo mnada wa magari hao kale wa abu shaimu ni jumla moro ni terminal kutuzaba garjo zaba da sigara zurjwe kontra kaundo makamarenga ya ina hakuma ijao mwone sawa kama mjuri ya bilite poro ya moroni karjauna gara nzoro jume shaikombe shitula o poro ya moroni shitona apel dof gara nzoro jendo obi utia shaikombe hame poro ya moroni ya dandari ya moroni garantoni njue e olando e la peldofo e ola moroni terminal lo su ala lunga ke no ki yiri so joro ne ka batshola ikombe na kongo wa tshu tola ndo vidi afanya uzimu abushe ngala zo randiye o ze container za maba wa za o la zilo moroni terminal ata le o so kutuna ma nyungu za barafu zizo tipia garto hamba na wichi wa maelezo tshuko tsante kubura bisele su ala la moroni terminal jertimizi wakati mikao loja tapaka na mwana maerjo ngamferesheo na ushiria rahma jema wakazi mikao ndo kabredu mara na mara